My people bana, mimi ndo wapeleka njaro. Mkipata siku sijawekea video ya maraundi ma 123 ai na wakosea wanangu. Hivi hapa wapeleke raundi daily mkaone mambo. Ile pale inaitwa Sand Castle mwanangu. Elewa? Sasa kutoa moko ule mtoto wako kwenye Sand Castle akuja acheze na mchanga vipi? Pesa bure mwanangu, kila kitu bure. Angalia hapa huwezi ogelea. Hapa si dudufu mpararo. Hii si dudufu mpararo mwanangu. Ni pale unakuja unakaa chini wasikiza maji. Maisha unajua kusikiza maji bana ni luxury baby. Wasikia tu maji. Majamaa yangu yako Toroka. Ndio unasikianga maji pale mtaani. Ni privilege bro. Sikia maji. Sikia. Hiyo peke yake. Hapo unatupa coin yako na make a wish. Mimi sina coin bana. Ningemeka wish bana. I want to join the US Army. Ndio niweze kudeal na precise weapon. Nikitaka kuchuja bana mraia na mchuja one time. Lakini mimi naweza kwa siku moja. Siku moja mimi naenda kwa mbaya, ndakuwa tactical mbaya sana. Kuna kitu naweza niambia mimi. Nothing my friends. Check your stuff. Monument. Yetu ya leo imeishia hapo, wewe usitoe.